Sawa. Watatu nianzi zipuja. Sawa. Waine ni Omar Twaribu. Sawa. Watano ni Fahimu Yasin Twaha ambaye ni governor wetu. Kuna wakati kiti ya mbili toka Tunja mi moja. Juzi ndio kiti imetoka kwa jamii nyingine. Mimi nauliza nyinyi, viti tano mara tano ilitoka jamii moja. Sasa hii imetoka jamii hii ndio makosa? Tuambiane ukweli. Mimi nilisoma wakati hawa walikuwa kwa viti. Tulibebwa na basi na mkokoteni na trela ya kuvurutwa na tinga tukiwa wanafunzi. Sasa hii hasa mheshimiwa unaniambia hii mabasi imepaki ama hapa kama Nairobi ati umekuja kulaunch mabasi ya watoto wetu saba. Nyinyi wakati mliokuwepo mkatuacha tubebwe na gari ya tinga ya kuvurutwa. Kwa nini hamukufanya kama haya ambayo mheshimiwa Mudhama sasa amefanya juu ametoka jamii ambayo ipendwi? Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Mimi niulize nyinyi ni wa Kenya, si ndio? Mbunge wa Meru anaitwa Daudi. Daudi yeye ni Muhindi. Mbunge wa wapi? Anaitwa Daudi ni Muhindi, si ndio? Mbunge wa Eldoret anaitwa Bishop, yeye ni Muhindi, si ndio? Mbunge wa Migori anaitwa Junet Mohamed, yeye ni Msomali, si ndio? Mbunge wa Kiambu MCA anaitwa Omondi. Tuko pamoja. Watu wa dini zote wamejaa Murang'a na Kiambu na misikiti iko Nyeri na kila mahali. Mbona hatujasikia haya maneno yakiongewa huko? Hapa tu ndio inaongewa. Tuko pamoja. Nani amezuia hawa kusimama viti huko? Tuonyeshe aliyesimama Kiambu akakatazwa. Tuko pamoja. Tuuziane uoga lakini tuuzie wajinga. Wajinga wameisha Kenya hii. Tuko pamoja. Kwa hivyo mimi niko tayari kwa maongezi kama kuna ukweli ambao sijaujua miaka 50 hapa. Senior chief Kimbiru wako hapa aligawa hii mashamba yote, alisimamia survey wakiwa na chief Malim. Kama kuna kitu kama hiyo iliambiwa mtuambie. Ati nyinyi mlime, nyinyi mtege samaki, nyinyi mwendeshe baskeli, nyinyi muongoze. Wakati waliongoza hawa tano, tuliona basi ya shule. Wakati hawa wote nimesoma waliongoza MP, tuliona mabasi ya shule. Saa hii mabasi tunayo, hatunayo. Tarika.